Weekend Explosion. Milipuko ya weekend. Milipuko ya weekend. Weekend tunaianzisha ikiwa na ujazo wa 100%. Zitapigwa ngoma za kijanja kwa radio na TV. Hapa namaanisha double katika Buda FM 88.3 Morogoro, 98.9 Abuda FM Mbeya, 106.9 Abuda FM Dodoma, 101.7 Abuda FM Dar es Salaam na kupitia ATV. Sasa mpango uko hivi: Vitamin ya DJ Vitamin atatoa dozi yake babu kubwa. Hapa atachapa ngoma makini na zenye ujazo wa 100%. Presenter makin watachati na wewe, interview na mambo kem. Weekend Explosion ni kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili mpaka saa 5 kamili. ATV na Buda FM. Double. Ngoma zote zinachapwa hapa. Weekend Explosion.